Mimi nataka kusema hivi. Atuoli. Mimi nimesanga sana kama Atuoli na hiyo tumbo yake yote. Amenunuliwa na serikali na ametosia mfuko ya serikali. Kwa majina ni Kolokolo kiongozi. Mimi ni kiongozi. Na hiyo jina kitambunipewe jina kiongozi. Lazima usacrifice na ukue rafiki na wananchi. So that's why nimepewa jina Kolokolo kiongozi. Nikienda kwa mada, mimi nataka kuongea mambo ya Nakuru County. Nakuru County tuko na shida. Na hii shida yenye iko imeletwa na serikali kuu. Kwa sababu sahihi vijana na wamama na wazee wale wenye wanafanya kazi sahihi wanasimamishwa kazi. Hapa Nakuru tuko na kampuni mingi sana. Na hizo kampuni zina run na wale wenye wanatoka nchi ya nje. Na hao watu wanatreteniwa, that's why wanataka kufunga kampuni wanarudi mahali walikometoka. Saa hii ukiangalia hapa tuko na kampuni inaitwa Menengai. Hii Menengai imekuwa na wafanyikazi zaidi ya 1500. Hiyo watu 1500 saa hii wanapunguzwa. Tayari vile tunaongea saa hii hapa Nakuru, sana sana Nakuru Town West, hapo ndio tuko na industrialia mingi. Saa hii ukiangalia saa hii wale wenye wamesimamishwa kazi ni watu 3000 tayari wamesimamishwa kazi, kulingana na matamshi yenye president aliongea wakati ule mwingine ati kuna wengine wataenda binguni. So wale wenye wamefungua kampuni wote, investor wenye wanatoka nje wanataka kurudi makwao kwa sababu wanaogopa. Tena tax imekuwa juu na wanataka wafanyikazi waendelea na kazi, lakini hawana vile wanaweza maintain watu zaidi ya 1500 na tayari tax imekuwa juu. Wanalipa stima, wanafanya vitu mingi, lakini wanaona saa hii sasa maisha vile imekuwa ngumu, wacha reduce wafanyikazi. Saa hii Menengai wafanyikazi karibu 3000 tayari hawana kazi. Na tunataka, tunaomba Susan Kika. Susan Kika, tunakuomba, angalia hii jimbo yako. Watu wenye wamewacha kazi ni wengi sana. Na sisi tunataka ya kwamba, ebu tembea kwa hizi makampuni, ujue shida ni nini, tatua hizo shida. Saa hii, watu 3000 wakitoka mahali wenye walikuwa wanafanya kazi, area mahali wanatoka lazima kuwe na walifu. Na walifu watakuwa wengi kwa sababu wengi watakuwa wamekosa kazi. Za tunaomba serikali kuu wasaidiane na governor wa Nakuru, watembee kwa kila kampuni, waone wananchi wanalia, wakuje wasaidie wananchi. Na mimi ukitoka hapo Menengai kuja comply pia wamepunguza wafanyikazi. Saa hii watu wengi wako nyumbani. Wengine wanaenda mashamba kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Tunaomba serikali waangalie kwa makini wale wenye wamekuwa na kampuni, waone vile wanakaa nao chini, waangalie vile wana maintain watu wafanye kazi. Sasa hii kazi ikikosekana, walifu lazima wakuwe wengi. Na hiyo ndio sasa inaribu mpaka uchumi ya Kenya. Kwa sababu ule mwenye alikuwa kwa hii kaptembwa ama ilikuwa kwa wadi zingine, hawa watu sahi pesa yenye walikuwa na invest nao hapo sahi hakuna. So lazima uchumi pia irudi chini. Na tunataka kabla ijaendelea mbele sana, governor ukisaidiana na national waangalie kwa makini Nakuru Town West ni nini inaendelea. Mimi nataka kusema hivi. Atuoli. Mimi nimesanga sana kama Atuoli na hiyo tumbo yake yote. Amenunuliwa na serikali na ametosia mfuko ya serikali. Vile alikuwa anapiga kelele kusaidia wananchi, kusaidia wafanyikazi, saa hiyo hiyo kelele yake ya sensi sana saa hii hakuna. Wananchi wafanyikazi wanalia, wafanyikazi wanateseka kwa sababu mtetesi wao saa hii wamewekwa kwa mfuko,
sahi hakuna vile wanasafanya. Wanalia lakini hakuna mwenye wanasaidia. Kwa sababu mtetesi wao wamesawekwa kwa mfuko na sahi hakuna Kenya nasaongea. Kwa hivyo, tunahomba serikali wakuje wasaidia wananchi kwa sababu sisi kama wananchi tunaumia sana. Susa nikiika, ebu kuja chini na utembee kwa hizi industrial area na uangalie. Hizi makampuni imesaidia watu wengi sana. Kwa sababu hii kampuni nimefanya imebeba mpaka wale ambayo wajasoma. Ukienda pale unaenda na ID peke yake na unapewa kasi na unapewa mpaka payslip. Hiyo kampuni hii imesaidia wananchi sana. Kwa sababu sahi kuna wale wajasoma wakienda kuitisa kazi mahali fulani wanaitishwa hebu leta hii kitu fulani leta hii ingine na hizo vitu labda mwingine hana. Lakini hizi kampuni imebeba watu wote wale wamesoma wale wajasoma wale waja qualify kwa kosi yoyote kampuni inawabeba wote. So waangalie mambo ya kampuni sana sana. Hiyo ndio kitu tunataka, waangalie mambo ya kampuni. Kampuni imebeba watu na tunalia sana kama wananchi. Ile kitu ingine, wanasema ati sahi ati Raila Amolo Odinga anaenda rutaya. Raila, nani amesema Raila anaenda rutaya? Raila ni kiongozi na huyu ndiye ametetea wananchi. Na hata sahi, yeye ndiye amechukua mpaka kasi ya tuoli kwa sababu ya tuoli tumepata analala. Ndiyo maana kasi ya wesi endelea mbele. Na tunasema ya kwamba watu wa serikali walikuwa naona ati Raila Amolo Odinga anaenda rutaya. Hakuna vile Raila anaenda rutaya kwa sababu huyo ndio amefanya sahi tumekuwa na uhuru katika hii jamhuri yetu ya Kenya. Na huyo ndio mtetesi ya mtu ya kawaida mnyonge mpaka ule mama mboga wa chini. Huyo ndio mtetesi wetu. Na wakisema ati yeye anaenda rutaya tunataka kupeleka yeye bondo sijui nini nini. Hiyo ni upusi. Na hatutakubali mambo kama hiyo. Na sahi tunasema ya kwamba Raila naye pia alijitokeza akasema mimi hakuna mahali ninaenda. Mimi bado ni kijana. Mimi bado lasema nitetea wananchi. Wananchi wanateseka la hatutanyamaza mpaka tuone wananchi wa kawaida wamekaa mzuri, wanakula mzuri na wanasherekea kama watu wa jamhuri wa hii Kenya yetu. Kwa hivyo tunaomba serikali hebu angalia kwa makini. Sahi wanatuambia ati oh mara El Nino anakuja na wawezi tenga pesa ya kukuja kusaidia mambo ya El Nino, pesa ya kufagia mtaro, pesa ya kuweka usafi, pesa ya wananchi ya kukaa mzuri ili hata kama El Nino nakuja unaweza kimbia uende mahali fulani kwa sababu wewe usikinja uko sawa, unaweza kimbia unaweza fanya chochote unataka. Lakini saa hii watenge pesa kama imesha tengwa na ikuja hapa kwa wananchi. Hiyo pia tutaangalia na tutaona ni nani amezuia hiyo pesa isikuje hapa isaidie wananchi. Sasa hii mtaro imejaa lakini hawa serikali wataki kuangalia. Lakini mimi nasema hivi, wananchi wako na nguvu na wananchi wakiamua kufanya kitu fulani watafanya hata kama wamefinywa kiasi gani watafanya. Sasa hii ma MCS wanaenda kukaa mahali wanasema ati tuongezee mzara ati oo. Na hakuna kazi wanafanya. Hakuna kazi wanafanya wananchi. Kulala pale wanalala na kuongeza pesa yao kuwe juu mpaka sitting allowance. Hiyo hatutakubali. Wale wameokosa kazi ya kufanya wananchi wamekuwa wanaenda kufanya kazi yao kivyao. Wakienda bunge wanajitetea kivyao. Tumbo yao ndio wanajitetea.